Kamishina wa Tharaka Nithi Kusini John Ajieda sasa anawataka wasimamizi wa kaunti kukoma kuandamana na gavana wa kaunti hiyo Muthomi Njuki kila anapohudhuria hafla za kaunti hususan wakati wa siku kuu kama vile Mashujaa Day miongoni mwa sherehe zingine. Akizungumza wakati wa mkutano katika eneo la Tunyai, Ajieda amesema kuwa kutokana na kutokuwepo kwa wasimamizi hao sherehe hizo za kitaifa katika kaunti ndogo hukosa uwakilishi kizingatiwa kuwa hakuna afisa wa kumwakilisha gavana. Kadhalika ametoa wito kwa gavana Njuki kuwatengenezea sare rasmi wasimamizi wote wa kaunti akihoji kuwa huenda hatua hiyo ikawaletea heshima ikilinganishwa na wao kuvaa nguo za raia. Watu yako wanaitwa administrators. Wakati unaenda sherehe kwenye unaenda, waende kukutana na wale utakuta huko. Lakini hao unaacha nyuma kama huyu wangu. Siku ya Mashujaa Day, niachie mimi yeye. Asimame kwenye nisimama. Unajua unakusuluti katika program. Wakati nakusuluti katika program, sayo wae kumara. Hapa inarukwa. Sasa ninataka kulike rukwe, yule sub-counter administrator. Abaki nyuma, akichukua biyatu yako at that moment. Hata kiwasekana watafutia uniform. Kiwasekana, yes, kwingine wako na uniform. Watafuta uniform. Waende PTC, wapigwe msasa kidogo, akuja chape saluti kama mimi. In your authority, uniform your authority. Nikikuja hapa nifae suti kama hii, ndakuwa kama mtu yeyote. Lakini kwa sababu niko na hii ka uniform, nikiongea na Nkrumah na uniform ya Nkrumah. Unasikia? Hata hawa watafikia uniform.